wananchi karibu milioni 15 wako katika sekta hii, biashara ndogo ndogo, biashara ya kujiajiri, kazi ya kujipatia ajira. Hiyo ndio sehemu kubwa ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Statistics inatuonyesha 85% ya ajira katika taifa letu la Kenya zote ziko katika sekta hii, ambayo ni sekta inayochanganya watu wa MSME, cooperatives na wale wengine wote. Na ni kwa sababu hiyo na umuhimu wa sekta ambayo inaitwa the informal sector, na vile inachangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya, ndio tulisema hawa watu wengi karibu milioni 15 ambao wako katika hii sekta, lazima tutengeneze wizara ambayo itashughulika na maslahi yao na mipango yao. Na ndio tumeweka waziri ambaye atasimamia cooperatives na MSMEs, na kazi yake kutoka asubuhi mpaka jioni ni kupanga hiyo kazi. Ndio nasikia chairman hapa akisema tuko na waziri kila siku. Ni kwa sababu hana kazi ingine. Kazi ni hiyo tu ya mambo ya cooperative. Zamani, cooperative ilikuwa kati ya wizara zingine. Mara ilikuwa kwa wizara ya kilimo, siku ingine ilikuwa kwa wizara zingine. Lakini mwaka huu ama katika awamu hii ya serikali ya 2022 mpaka 2027, mimi nimesema ya kwamba tutaweka wizara ambayo itashughulika, kwa sababu sekta hii ni ya muhimu sana katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Hakuna vile tutazalisha mali, hakuna vile tunazalisha uchumi wa taifa letu la Kenya kama hatutashughulikia sekta ambayo ni ya MSME na sekta ya cooperative. And that is why we have a dedicated ministry whose business and responsibility it is to look after, to work with, build capacity, eliminate challenges in the cooperative and MSME sector so that we can use it as an instrument to drive the economy of our country.